takatifu na kuinua kwa ajili ya uwezo wako mkuu. Wacha mkono wako Bwana ukaonekane na ukatawale. Naomba Bwana kwa ajili ya watu wako, wale walio mbali na wale walio karibu. Baba, ninawainua mbele zako wale walio wagonjwa, wale waliofungiwa na kuombewa maisha yao iharibike. Baba, ninawafungua kila mahali katika jina la Yesu Kristo. Mkono wako wa rehema Bwana Yesu, kabariki watoto wako wanapotoka na wanaporudi. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana, hata kwa ajili ya mwaka huu umeonekana na umetenda mambo makubwa kwa ajili ya mji huu na kwa ajili ya Kenya yote. Bwana Mungu wa rehema, nainua watu wako, hata wale walio katika nchi za nje. Bwana ukawabariki, wengine wanakuja kutoka nje. Bwana ukawalinde katika safari zao, ni katika jina la Yesu tunaomba.